Sita tulichuma milioni 13, riba inayochuma tulichuma milioni 13 278,829. Mwaka 97 riba milioni 10,874,151. Hii inatokana na hali halisi ya uchumi duniani kwamba sasa hivi mabenki yanapunguza sana kutoa riba. Riba zinapungua kwa sababu ya uchumi. Lakini kama mlivyosikia kwenye taarifa yetu, kama ulisoma vizuri pale, ilishauriwa kwamba sasa hizi fedha zianze kuwekwa katika vitega uchumi vingine. Na kwa hiyo ushauri huo umezingatiwa. Na kamati yetu ilisisitiza kwamba hizi fedha nyingi zikae katika fedha za kigeni. Kwa kuwa katika fedha za kigeni tunapata faida nyingine tena. Kuna ongezeko la thamani, kuna revaluation. Fedha pound ikipanda, basi tunapata faida mwisho wa mwaka, tunatengeneza sababu tunapata faida kutokana na fedha yetu kuwa katika pound. Kwa hiyo kuna hiyo riba iliyochumwa. Sasa matumizi, kuna uhamisho kwenda mfuko wa uendeshaji. Alafu kuna faida kabla ya kodi milioni 9,672,650. Kodi ya mapato, mfuko huu unalipa kodi ya mapato milioni 819,350. Faida halisi kwa mwaka ilibaki milioni 8,853,300. Sasa ziada toka nyuma, ule mwaka 98 ukisoma pale chini kulibaki na ziada ya milioni 2.5. Sasa ziada ile imeletwa kwa mwaka 97 ikijumlishwa na uhamisho toka kwa ongezeko la thamani ya rasilimali. Hiyo ongezeko ndio ile exchange gain inafanya fedha zetu ziongezeke thamani. Kwa hiyo ililetwa milioni moja na laki tano na moja na mia nane kumi na saba. Mapato yaliyopo kwa mgawanyo, mapato yaliyokuwepo kwa mgawanyo ilikuwa milioni 12, na mapato yaliyogawanywa ilikuwa milioni 10. Ndio zile ziligawanywa kila mwanachama kuwekewa kwenye faida yake. Vunja kanuni. Sasa mimi naogopa kwamba wale wakaguzi wanaona sisi ni kanisa, lakini tunavunja kanuni. Ila hawasemi mmetenda dhambi, wamesema mnavunja kanuni. Na hayo ni maoni yao ya kwanza, kwamba kuna dayosisi nyingine, kuna orodha walioweka ina miaka 5 na miezi 6 haijaleta pia. Lakini nasema tutakuwa pamoja nao. Mimi najua atakuwa yeye pamoja nami, yeye na wenzake, lakini pia na Mungu. Sijua maaskofu wanaposema tutakuwa pamoja nao, na huo wote utukufu wa Mungu. Kwa hiyo nashukuru sana. Sasa naomba niseme nimemaliza hapa. Mapungufu tutasaidiana, kwa sababu na mimi si mgeni, mimi kwa mjumbe tu kwenye kamati. Bwana asifiwe. Nafikiri haya makofi yanaashiria kazi nzuri sana uliyoifanya. Hatuna wachungaji wengi wenye uwezo wa kufikiri kimahesabu. Sisi tunafikiri kibiblia, lakini kimahesabu wapo wachache, na tunaipongeza Dayosisi ya Morogoro kwa kuwa na mchungaji wa aina hiyo anayeweza akasimama mbele ya synod akamwaga mafiga zina kuyadefine kimahesabu. Na kuonea wivu sana, lakini ubarikiwe. Umefanya kazi nzuri, umefanya kazi nzuri sana na kushukuru. Nisisitize tu kabla sijarudisha kiti kwa baba askofu mkuu, hili alilolisema mwisho jamani la kuchelewa kwa kuletwa kwa PF za watumishi wa kanisa, wachungaji na wengine, kumefika kwenye level ya almost kama crisis. Ni vizuri kila mtu aangalie katika dayosisi zao wako wapi. Maana hizi fedha wale wanachanga ili ziweze kuwekwa kwa ajili ya ficha yao, kwa ajili ya PF yao. Sasa kama zinabakia huko au zinakwenda kwingine, ni jambo linalovunja moyo. Kuna sekretariat na mfuko wa PF ambao hauguswi. Hata kwenye madayosisi ingekuwa vizuri kuwa na akaunti ya pesa hizo, zinapokuja zinaingizwa moja kwa moja kwenye akaunti hiyo, zisiingie katika lile fuko kubwa tunaloita general account. Kwa sasa zinapoingia general account, unakuwa nazo kwenye mahesabu. Ukimuuliza mzee, oh, ndio kwenye mfuko ziko pesa 1,000 kadhaa, lakini ukienda benki hazipo, kwa sababu zimeshaingizwa katika mzunguko wa matumizi ya fedha. Lakini kama zikiwa na account benki ya PF peke yake, zikipatikana zikaenda kule na kukawa na discipline ya kusema zisiguswe, basi inabaki ni kuandika cheki ya kuleta kwenye jimbo na fedha zinakuwa zipo. Tunaomba sana hayo mambo yazingatiwe ili tutunze heshima hii ya tuliyopewa na sheria za nchi ya kuwa na mfuko wetu wa PF
na sheria zake na taratibu zake tuweze kuziheshimu na kuzizingatia. Baba Askofu Mkuu, naomba ripoti ikishapokelewa. Ilishapokelewa ripoti. Asante kwa makofi tena. Haya. Sasa naomba tuelewane tu utaratibu. Kwa sababu tulikuwa tunamaliza mkutano wetu saa 7 na sasa saa 7 imepita kwa ajili ya kwenda kula chakula. Kuna mambo mawili tunaweza moja au turuhusu maswali kama maswali sio mengi, lakini kama wengi wana maswali tuache mpaka tutakaporudi mchana. Haya, wajumbe mnasemaje? Tuache mpaka mchana au tuendelee? Baba Askofu Mindo. Nasikia kwamba wenye maswali wameshikikoni kwa nini? Aha, haya. Nimwombe mchungaji Peter Bulali atuombee tafadhali kufunga kipindi chetu.